Habari, karibu tena kwenye channel yetu, na kama ni mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Na leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kupika donati tamu sana za nazi zenye mahitaji marahisi sana ambayo yanapatikana katika kila familia. Ni pishi jepesi lenye mahitaji rahisi sana. Tafadhali ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Na uzuri wa video hii tunaenda kuonyesha hatua kwa hatua na mambo ya msingi ambayo unatakiwa kuyazingatia. Kwa hiyo hakikisha unaangalia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kukutana na tips zote ambazo ni za msingi katika upishi wa donut zako ili ziweze kutoka vizuri kama hizi ambavyo unavyoziona. Zimechambuka vizuri, zinavutia kwa rangi hata muundo wake. Tutahitaji nazi. Hapa nimetumia nazi 2 kubwa. Utazikwangua vizuri na kisha utaenda kuongeza maji ya vuguvugu. Kwa ajili ya tui la kwanza nimehitaji maji ya vuguvugu ml 750, sawa na nusu lita, alafu unaongeza tena robo lita. Kisha nitaenda kukamua tui langu kama unavyoona. Utakamua na kisha baada ya hapo utachuja tui lako. Hili ni tui la kwanza ambalo kwa kawaida huwa linakuwa lizito. Utachuja vizuri na kisha utaenda kukamua tui lako la pili. Nikukumbusha tu kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele, ni sehemu muhimu sana ili uweze kuwa notified kila tunapoposti video mpya. Nadhani unaweza kaliangalia, hilo ndio muonekano wa tui lako la kwanza. Utaleka pembeni na kisha utaenda kukamua tui la pili. Katika uhitaji wa tui la pili tumeongeza maji ya vuguvugu ml 500 sawa na nusu lita, na kisha tutaenda tena kukamua kama tulivyokamua katika tui la kwanza, ila tui la pili huaga halina asili ya kuwa zito sana. Kwa hiyo hapa tutakamua, tutachuja vizuri na kisha tutaenda na lenyewe kuliweka pembeni. Haya ni mapishi marahisi sana jamani. Hizi donati ni tam sana, na katika video hii tumejitahidi kuonyesha hatua kwa hatua, lakini na vile vitu vya msingi. Tutahitaji unga wa ngano kilo 2, na kisha tutaenda kuongeza iliki iliyosagwa vizuri vijiko 2 vya chakula, na kisha tutaongeza baking powder kijiko 1 cha chakula, lakini vile vile tutaongeza na amira vijiko 3.5 vya chakula. Na kisha baada ya hapo tutaenda kuchanganya mchanganyiko wetu wa vitu vikavu vyote kwa pamoja. Tuhakikishe vyote vimechanganyikana vizuri. Kama hautatumia baking powder, unaweza kutumia hamira vijiko 4 vya chakula. Kwa hiyo kama utatumia hamira peke yake, hakikisha utatumia vijiko 4 vya chakula. Kwa hiyo kama utachanganya hamira pamoja na baking powder kama nilivyofanya mimi, basi utapunguza kiwango cha amira yako. Na kisha tutaenda kuongeza sukari. Hapa nimeongeza sukari vikombe 2 vya gramu 200 kila kikombe, kwa hiyo ni grams 400, ila kiwango cha sukari ni kutokana na upenzi wako. Sio lazima sana kuweka kiasi hicho, unaweza kupunguza au kaongeza kutokana na mahitaji yako. Na kisha baada ya hapa ninaenda kuweka mayai 2. Yai haya ninasisitiza mayai siku zote katika vitu vya kuoka au vya kuumukia, hakikisha mayai yako yasiwe yametoka moja kwa moja kutoka kwenye friji. Kama yalikuwa kwenye friji, yatoe mapema, yaweke pembeni ili yaweze kupoa, yawe na joto la kawaida. Na kisha nitaenda kuongeza mafuta ya kupikia vijiko 5. Haya mafuta nimeyapasha, kwa hiyo nimeyaweka katika hali ya joto. Na kisha baada ya hapo nitaenda kuongeza tui langu lile la kwanza. Nadhani unaweza kuliona limejitenga, ile cream ya tui la kwanza imekaa kwa juu. Kwa hiyo utalichanganya vizuri tui lako na kisha utaenda kuweka katika mchanganyiko wako tayari kwa kuanza kutengeneza donge. Utaweka kama hivyo unavyoona, na kisha utaponda hivyo kiasi, na nimeponda ili kuhakikisha yai langu linapondeka vizuri na kuchanganyikana vizuri na tui langu la nazi. Na kisha baada ya hapo nitaanza kwenda kuchanganya moja kwa moja katika unga wangu. Kwa hiyo utachanganya kama ulivyoona, na kisha utaenda kuongeza tui lile la pili. Ndio maana nilitengeneza matui 2, lile la kwanza na la pili. Kwa hiyo la kwanza halikutosha, kwa hiyo imebidi tuongeze tui la pili. Utaongeza tui la pili na kuchanganya mpaka upate donge laini kabisa. Na ikitokea labda tui lako halijatosha, unaweza kuongeza maji kiasi au kaongeza maziwa kiasi au kaongeza tui lingine mpaka uhakikishe unapata donge lako la muundo kama
huu hapo. Utaweka na mafuta kidogo, kwa hiyo hapa nitapaka tu mafuta juu ili kuhakikisha wakati wa kuumuka halitang'ang'ania katika chombo changu, lakini litabaki na unyevunyevu katika kipindi chote cha kuumuka. Kwa hiyo nitalifunika ndani ya dakika 60 au mpaka liumuke mara 2 zaidi. Ukiangalia hapa limeshaumuka, nitatikisa chombo changu ili kuondoa hewa. Nikukumbushe tu kama umekwisha kusubscribe, tafadhali jamani usisahau kubonyeza kikengele ili usiweze kupitwa na video yoyote kila tunapoposti video mpya. Na nikukumbushe vile vile tunaposti video mpya mara 2 mpaka mara 3 kwa wiki. Kwa hiyo kubonyeza kikengele ni sehemu muhimu sana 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 ili uweze kuwa notified. Hapo ninaenda kutoa hewa. Nadhani unaweza kaona ninatoa kwa njia nyepesi sana, na ukiamua vile vile unaweza kalifunika tena kwa mara nyingine ya pili, ukaliumua kwa mara ya pili kama mimi nilivyofanya. Nimelifunika tena kwa mara ya pili, lakini awamu hii nimelifunika ndani ya dakika chache sana, dakika 20 tu, na unakuta limeshaumuka na limeongezeka mara 2. Umuhimu wa kuumua donge lako mara 2 ni kwamba unajihakikishia mandazi yako yanakuja kuwa malaini sana, lakini vile vile yanakuwa yameumuka vizuri zaidi ndani. Kama hauna muda huo, unaweza ukaamua pale pale baada ya kuumuka mara ya kwanza ukaendelea moja kwa moja na process nyingine. Utanyunyiza unga katika ubao wako, lakini vile vile katika juu ya donge lako na katika chombo chako ambacho utaenda kuweka madonge yako baada ya kukata. Kisha utasukuma donge lako na kuhakikisha unaliacha lenye unene kiasi. Kwa video iliyopita nilionyesha upishi wa donuts ambao sio wenye madonut yale manene sana, lakini kwa awamu hii nimeonyesha ambayo yameongezeka kiwango cha unene. Kwa hiyo usukumaji wake katika awamu hii nimesukuma kwa kiwango cha kuacha kama nusu inchi hivi. Kisha nimetumia leo donut cutter. Kama hauna donut cutter unaweza kuangalia video ambayo imekwisha kupita. Nilionyesha jinsi ya kukata donut hizi bila kutumia kifaa maalum kama hiki cha donut cutter. Nilitumia kifaa chepesi sana ambacho kiko katika kila familia. Kwa hiyo unene wa awamu hii nimeuacha katika unene huo ili donut zetu ziweze kuvimba zaidi. Na kifaa hichi cha donut cutter kama hauna sio lazima sana. Nimesema tena katika video iliyopita, nimeonyesha jinsi ya kupika donut nzuri zenye shape nzuri kwa kutumia vyombo vya kawaida vya nyumbani kama vikombe na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nitakata na kutoa vidubuasha vyetu vya katikati kwa sababu donut ina asili ya kuwa na kishimo katikati. Nitaweka mafuta yangu jikoni, na nasisitiza tena mafuta ya donut hayawi kama ya kalmati. Mafuta ya donut yanakuwa ni size kama mafuta ya maandazi. Kwa hiyo yakiwa na moto mkali sana yatasababisha donut zako zisive vizuri, ziungue, lakini vile vile yatasababisha rangi ya juu ya donut zako ibabuke, yani isitoke vizuri, inakuwa inatoka kama ina vipelepele. Kwa hiyo ukitaka rangi yako iwe nzuri na donut zako zive vizuri taratibu kwa ndani, hakikisha mafuta yako yanakuwa katika hali ya vuguvugu wakati unapokuwa unadumbukiza donut zako. Na utakuziacha kwa sekunde chache au dakika, na kisha utaendelea kuzigeuza mara kwa mara. Utafanya kama ninavyofanya ili kuhakikisha zote zinakuwa na rangi moja, lakini zote zinakuwa na uwiano mmoja katika uivaji, kwamba ziive taratibu lakini ziive vizuri kwa kuiva vizuri mpaka ndani. Ukiangalia zinavutia, ni pishi jepesi sana. Unaweza kusaidia kukuza channel hii kwa kulike video hii na video zetu nyingine, lakini vile vile kwa kusubscribe. Ni support yenu kubwa sana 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 sana. Na zaidi vile vile unaweza ukashare video hii na video zetu nyingine na ndugu, jamaa na marafiki. Nadhani unaweza ukaona unene wa donut yako baada ya kuacha ukavimba kidogo. Na pale kwenye kusukuma, na shauri unaweza ukasukuma ukaziacha pembeni zikaendelea kuvimba kama ndani ya dakika 5 ili kudumbukiza ziweze kwenda kwa wepesi zaidi. Huu ndo muonekano wa donati zetu. Zinavutia sana. Donati hizi ni tamu sana sana sana. Zina ladha nzuri sana. Tafadhali usisite kujaribu pishi hili na mapishi yetu mengine. Na ukikwisha kujaribu, tafadhali usisite kuturejea na kutuachia comment kwa upande wako ilikuwaje.